maisha. Bwana, nini gari yako? Tambamba, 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 tambamba. Habari mwenye wananifikia sasa unaniambia ndugu wangu Otosh umenyongwa ngeta huko Kawangwari. Wewe watanipeleka Kawangwari na pesa ngapi? Shilingi 700. 700 tu? Na 700. Sio 800? 700. Nyinyi walirudisha bei chini? Eh. Sambamba. Back left ni upande yupi? Upande huku basi. Na uko na pesa kweli? Wewe ndio wanalipa ama ni mimi ndio wanalipa? Ng'ombe ya masiwa ingia sisi uende. Satani ya mau. Harakisha bwana. Kwani wewe ndio unalipa ama mimi ndio unalipa? Unataka kuanza kudeleza. Unalipa, unalipa. Wewe ndio umepanda hiyo truck. Na kama wewe ndio umepanda, tataa. Tasita ya kumbe ya kwamba wanasikia tamu na mna huyu yao. Ndani wa back left wa gari. Mi unakula raha. Bas. Usiruke bambu na mna huyo. Sina matako wa kugongesa chini. Mr. Taxi driver, umewaisikia huyu kesi ya huyu jamaa mwenye si kuwa na pesa. Oh, wa taxi ye ukaruka kwa gari ye ukaruka. Sige pera kufanya na mda huyo. Nitu mi wako na pesa. Kwa sababu kuruka ireza kwa sida, sindio? Hey, Mr. Taxi driver. Hey, bwana. Bwana, excuse me, simimi kidogo. Simamisha gari, simamisha huyu gari. Simamisha gari yangu, yangu matimi. Yes, bwana, ulikuwa naongea na mimi? Wacha kuniuliza tu ulikuwa naongea na mimi. Simamisha gari, makoja wananikufa. Eh? Unamwendesha namna huu ndio nikufe. Eh? Unarusha bams. Makoja wamenishika. Mr. Taxi driver, simamisha gari. Simamisha gari, mimi. Satan. Makojoa nakwambia umenisika. Mimi utaka kwenda kukojoa. Alafu wewe bado unaendesha. Hmm? Unaendesha? Makojoa wamewahi kukusika wewe? Hmm? Makojoa wamewahi kukusika unaendesha huyu gari namna yupi? Hmm? Si ukojoa. Una makojoa umeshawahi kukusika ya. Makojoa ni kitu mwingine ukikusika. Hey, hey, taxi driver yao. Sili 700 ni pesa wa mtu kunifuata paka kwa kukojoa. Na tuseme basi, sili 700 yao. Hiyo ni pesa ya mtu kutoroka naye. Na hata nikitoroka nayo nitaenda nayo wapi huyo pesa unanifuata paka kwa kukojoa? Basi tuseme, mi umetoroka na huyo pesa. Mi utapeleka wapi 700 hapa Nairobi yao? Sunge wacha mi ukojoe. Wangwana baba waliotuacha, mulinituma sadaka ya watu mbili. Nimepata huyu moja, ndio nikaleta huyo mwingine nikimpata huyu wa taxi driver. Tafadhali pokeni, nitaleta huyo sadaka mwingine. Baba! Hapa ni wapa ni wapi yao. Hey, hey, happen to what you happy? Happen to tembea, tembea, na Yesu, tembea, tembea. Acha. Tembea, na Yesu. Na watu watakuja saa ngapi? Tembea, na Yesu, tembea. Tembea, na Yesu, tembea. Makwa. Makwaka. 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 Sasa huyo ni jina wa aina yupi? Mama yako huko kupatia jina makwaka. Huo ni jina wa misitu misitu. Huo ni jina abol. Abol name namna yupi yawa? Makwa? Ka! Kwa kasida mwenye mi wewe umepitia. Mi umeingia ndani wa kaburi. Hmm? Eh? Ndani wa sanduku. Ukajitoa kwa kaburi. Eh? Hmm? Ukaweko kwa msalaba. Unakumbuka ile Pilato ulichapa Yesu? Hmm? Ukanitoa. Mimi wako hapa sahi. Sika, sika. Who see spirit only? Mm-hmm.
Isiusi spirit. Oh. Sasa unataka kuniambia ulikuwa umekufa? Alafu ule pastor wa Nakuru ule anafufua watu akakuja akakuombea atufufuke. Pastor wa Nakuru lisinde hata kufufua mtu bili. Mimi umejiwaamusha mimi mwenyewe. Eh? Oh. Kwa. Eh? Otoyo wako wapi? Otoyo usiongee kwa nguvu. Otoyo sahii na unajua anaokota makaratasi kikula. Anaokota makaratasi kikula. Makwakwa. Wako ndani. Ah wako. Kuna mtu ndani ya nyumba si unaona mimi niko hapa? Hao hakuna. Hakuna, hawako. Na ule fridge. Fridge. Uko ule position wake wa kitambo. Eh, nathani, nathani. Sambamba. Watu kama hawa wanaripia mtu muziki yake naimba kusifu Yesu. Tembea na Yesu, tembea. Tembea, tembea. Tembea na Yesu, tembea.